kuziba kila tundu lilo la mbele au kwa nyuma ya haijalishi lio kwa juu au chini au vungu, we bishoo kaa kimya. Mimi najua kuchana wewe unajua kuflow, kali ni show, kali ni show kwa mzee. Kama unavyojifunza mimi kali kwa chocho nikiwa nao wanajua mimi kali kidogo au sio? Wenzetu wangu. Sema tena. Mikiocha jamii we kiocha fasini na mdudu anetokea kwenye iti fasini. Ii ni kari tiki zizi mchiziki chizi na kula we chizi na tizi na meso. Mzani na chekesho na chekesho utakwa na jifunza na wanagezo bani kuwa kuna wawakilisha sotu penta pendo wa kweli mana ni mungu wa kwetu sote. Sio majuku wewe kaa ulipo na mamungu wewe kana jubo na kutaka kaa ulipi wewe mine juo ziki babi. Ziko mina shifuza na puka po chata. Sina mengi ya kuyongela na machache na mengi anotaka wana chechemea na kuta niko usi tu. Nasema cheche mini moto na nawaka nikiwa na wanajua mindo best rapper. Mezi watoto ni moto kibosho na yetu ka ulipo ka simpo sio hivyo mina chesea dana zenu na wanapigia bila miko. Yo DJ Yaki inatoshea tatu ame au sio? Nasemaje, niko poa nazunguka kama ganja ndani ya kichwa. Tukufu wa haki mbele ya faza kuna misa. Mtukutu kaa ulipo zina pigo za kirembo kama hambi nipo. Maswali mengi majibu hakuna, haki mnyonge ndio inapigwa vyupa ba kuishi kista wakati una njiani ujinga kabisho anaikataa mzazi kisa nyingi ana kazi tuna kaza mpaka basi twende na wakati wakati sana shika nani kwako mzungu Mungu kwetu Mungu ni chanzo cha majungu. Nimechagua kuwa bumbenga alivu faka left that swim shade sina swambeza kubimba kama jiga. Maswali ni mengi sio mtutu wa kizungu babu. Tunaruka usiu. Tunze. Owa yake.
wapatie tumalizane nao na Unyamwezi au sio? Watoto ndokula gabata wanasemaga tunawaka au sio? Tunakula gabata wanasemaga tuna nini? Nikisema weekend twende wapi tunasema zuri au sio? Weekend twende wapi? Tukare gambe. Oya, tumalizane nao tushuke. Tuna choma kutapusha. Kime waka tuna shaka zungusha tena. Vini mkazikata ushira nja. Moto huso wajiana mpaka vina tufitu shaka. Kuna kweli ni kwenye uleo bata tumido mku. Kozi na pele kambele niko na wana tuna waka. Ikiwa na wana kina waka. Wane batule tusha kwasha mchezo uwa gumbiri. Ikiwa na wana Asante kwa kunisikiliza.